katika hapo shatukuru cha pili inakuwa katika sehemu mbili tofauti. Kwa maana chama kubwa ikinakuja katika sekta ya afya kuna pressure kubwa kwa kisha mzigo ambao unaenda kusukuma wa mchezo ili apate alama. Na pia approach za mwalimu zaweza kuzitegemeana pia. Katika sekta kafu ya anaweza kufusua bao mchezo ili ahakikishe jinsi gani ambavyo anakwenda kupata alama au anapanda anakwenda kupata kile kitu ambacho yeye anachokuwa anakihitaji katika mchezo wa leo. Katika mmoja kati ya watu ambao amekwenda kufanikiwa kwa asilimia kubwa mwalimu ambao sikuwa nikakasema kwa chake ni katika sehemu ya marketi. Tunazoea kuona mtu kama mwalimu Makata kwa ya mwalimu Makata kwa kama mwingine hii amechochea mtu mwingine na kama ya kwanza kumwangalia mbali usiaka.